when you continue to revert to your past, you are holding to the God, same God that are not supposed to be in your life. Unapoendelea kurudi kwenye maisha yako ya nyuma, manake bado unajiunganisha na miungu migeni ambayo haipaswi kuwa kwenye maisha yako. Do you get that? Maipata, yani, Romans chapter 8 verse 1 says, Warumi nane moja there nasimanini. Is no condemnation for you if you are in Christ. Basi sasa hakuna hukumu katika yule aliye katika Kristo Yesu. Even if you did a business, hata kama ulifanya biashara, and you lost all the money, na ukapoteza fedha yote, don't think that tomorrow you will lose. Usifikiri kwamba kesho utapoteza. You have lost that. Umeshapoteza. Learn from that experience. Jifunze na huo uzoefu. Move forward. Nenda mbele. As long as your path is holding you, come, Papa. Kwa kadri maisha yako ya nyuma yanakuzuia na kushikilia. Go, try to go. He can't go. The past is holding you. Siwezi kwenda kwa sababu maisha ya nyuma yanakuzuia. If your past is holding you, kama maisha ya nyuma yanakuzuia, you cannot step to the high places. Huwezi kufika mahali pa juu. So condemnation is a God. Kwa hiyo hatia au kujihukumu ni kamungu. God. Kamungu kengine kakigeni. Let the strange God go. Acha huyo mungu wa kigeni aondoke. Number 3. Atatu. Fear. Hofu. Fear can become a god in your life. Hofu inaweza kufanyika kamungu katika you maisha yako. You are afraid of everything. Wewe unaogopa kila kitu. Fear is a destroyer of destiny. Jamani, hofu ndiye anayeharibu mustakabali. Remove fear in your life. Ondoa hofu maishani mwako. Oh, hallelujah. Hallelujah.